Nikuwashe kitu gani utokea mpaka kwa jumbe? Wewe shogangu wewe si mke wa mtu. Kinachokufanya ustoria kwa mume wako ni kitu gani? Yaani nisitembee na wanaume wengine kisa ni mwanamke wa mtu. Ninachata mama. Sikiza nikwambie. Jumbe naye na natamba naye. Haya unasemaje? Sasa sikiliza. Nakupa mambo haya. Yapi hayo? Matatu. Cha kwanza, mimi na wewe udugu utakufa hapa. Cha pili, Jumbe utamwacha hutake usitake. Cha tatu mama, mimi na leo tutajua mbivu na mbichi. Umenielewa? Sikiza nikwambie wewe. Mama naomba usinipae. Sikiliza nikwambie. Jumbe simuachi. Na hizi habari mume wako anazipata. Kwa hiyo unamkosa Jumbe, unakosa na hiyo ndoa upo. Mume! Unaamua nini? Unaamua nini? Sikiza mama nikwambie. Uone kidogodogo. Umeelewa? Yaani ni zumu wa Jumbe huo. Hivi unajua ladha ya Jumbe hii. Ladha ya Jumbe unaijua atazunguka kote. Mimi ndo Mrs. Atazunguka kote. Katulia nyumbani na huo mwili umlee mumeo. Upo. Dada sina chata. Zishapita. Tuachie sie. Sikiliza ngwambie. Sina chata usoni eti mimi nikitembea barabarani. Wewe ujioni. Mwanaume wa mtu. Wewe ujioni. Baba ninalipa unaonaje? Unalipa kwa kitu gani? Kwa mbele na nyuma. Kwa hilo umbo. Baba umbo la kabati lakini wewe Jumbe. Kitu hicho umekiona? Kwa hiyo ninachotaka kukwambia achana na bwana wangu. Ukiendelea nitakachokufanyia wewe. Huji kunisahau. Dada nisi unijui. Nikujue kwanza. Yaani unijui. Wewe unataka kuongea hapa. Unaniambiaje kutembea? Shemeji, afadhali nimekuona maana kuna kitu kinaniuma sana. Nini tena? Yaani shemeji, kinachoendelea huko ni aibu tupu. Nini tena? Yaani mke wako... Ngoja shemeji. Huko umetoka kuzima moto, mbona upo hai sana? Nakwambia hivi, nimetoka kupigana na mke wako. Mke wako anatembea na mchumba wangu Jumbe. Umeona? Yaani kinaniuma sana, mkeo anakuchiti sana shemeji. Nimeona bora je nikwambie. Jumbe? Ndiyo shemeji yangu. Hivi Jumbe ana tatizo gani? Yaani Jumbe hajaona wanawake wengine zaidi mke wangu. Yaani shemeji, kinachoendelea huko ni aibu tupu. Yaani ni aibu tupu. We. Bwana, labda nikwambie kitu shemeji. Mimi nashukuru sana kwa taarifa. Sawa? Na haya ndo madhara ya kuoa wanawake wenene. Ndio maana mimi wazazi waliniambia angalia saizi yako. Mbona wenzangu mimi wameoa wanawake wanene wana akili? Labda nikwambie kitu kimoja shemeji. Mimi nashukuru na siwezi kukupinga. Maana nyinyi ni mashoga. Kundi lenu linaitwa BFF. Nyinyi ni mashoga sana. Shemeji, mimi najua na siwezi kumsingizia rafiki yangu. Yaani ninachokwambia ndio ukweli wenyewe huo. Basi tuseme shemeji, yamekwisha. Mimi bwana, asante kwa taarifa. Niseme tu asante kwa taarifa. Huyu hatakoma nikimfuata nyumbani. Alafu bwana Jumbe kazi anayo. Basi haina shida shemeji. Asante. Haya. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi kama kambale. Mkubwa ndevu, mdogo ndevu. Hapana kiongozi. Eti hapana mkuu. Nimekutuma nini na umefanya nini? Mkuu, nilifika lakini kwa bahati mbaya alikimbia. Unataka kunidanganya. Najua kila kitu ulichokifanya. Nilikutuma ukamuue, lakini umeenda na kumwambia akimbie. Sasa sikia. Adhabu ninayokupa. Nenda kaangalie kilichotokea nyumbani. Vipi mama, mbona uko hivyo? Sijui, mimi mwenyewe sijamkuta. Nimekuta simu yake tu pale. Sijui ni nani aliyomchukua. Sijui kakimbia. Kwa muda ambao tumeutumia, ulikuwa ni muda mzuri dawa kufanya kazi. Tunafanyaje? Na ubaya, kesho ni siku ya mwisho kutoa kafara. Mshirika tayari ameshatoa kafara, bado ni mimi tu. Na nisipofanya hivyo, Champo lazima atuue. Leo lazima nikamilishe. Sasa sijui hata nifanyeje. Sasa nisikilize. Naomba kamuite mshirika haraka sana. Fanya haraka.
wewe ni kama ua duniani hapa. Jumbe, Kipele! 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 Wewe tena Kipele. Wewe usisema umtaki Kipele wewe. Usisema Kipele anajipendeza kwako. Haya vipi tena mwenzangu? Hamna, yani pale amejisikia vibaya. Hamna, ni amejisikia vibaya wapi? Sio kama nampenda. Usikute unanichanganya mimi na Kipele. Hey. Hamna, mimi sikute nakwambia wewe ndio unanipenda. Unanipenda basi sogea karibu basi. Kweli unanipenda? Mimi nakupenda wewe tu. Hamna mwingine zaidi yako. Sawa. Sawa. Kipele achana naye. Sawa. Sawa. Kweli? Nikisi tena basi hapo. Unanifurahishaga sana. Kweli. Sawa. Nini wewe? Nini? Kipele, shida nini? Nini shida mwanangu? mama, Jumbe. We Kipele, Jumbe kafanya nini? Jumbe nimemkuta akiwa na mwanamke mwingine. Unasemaje? Tena wanaonekana hapo kwenye penzi zito sana mama. Yaani anaamua kuchezea familia yangu. Hanijui mimi ni nani. Achezee hao, lakini sio kwenye familia yangu. Hilo niachie mimi. Sawa. Hapa nina mambo mawili. Itabidi nimtafute mshiriki popote alipo ili tuweze kumalizana na jambo letu. Alafu cha pili, inabidi nimtafute Jumbe ili niweze kumshikisha adabu. Yaani mama, mimi sielewi Jumbe kwa nini kaamua kunichezea mimi. Usijali mwanangu. Hilo mimi nitalimaliza. Sasa sikia, nenda ndani kapumzike. Sawa? Usilie hebu. Nyamaza. Mshirika, mbona umeniita haraka hivi? Kuna nini? Yaani wewe acha tu. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Kwa nini? Nimemkosa tena. Yaani sijui hata kaelekea wapi. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa naongea na Pili inaonyesha kabisa kwamba hahusiki na swala la kumtorosha. Katika mazungumzo yake, hata alipokuwa ananitazama, anaonekana kabisa yaani hahusiki. Sijui hata nifanye nini. Mimi Champo ataniua. Na kesho ndio siku ya mwisho. Bora wewe mwenzangu umemtoa mwanao kafara na Champo ukamfurahisha. Je, mimi nitamtoa nani? Hebu ndio maana nimekuita hapa. Yaani mshiriki, uweze kunishauri, uweze kunisaidia nifanye kipi? Hapa mshirika, inatakiwa tupambane tumpate. Maana hatuna jinsi. Yaani hapo kwenye kumpata tunampatia wapi? Yaani kijiji chetu hiki chote nimemtafuta Pero mimi sijamuona. Wewe vipi? Happy. Vipi? Naombeni mnisaidie. Tukusaidie nini? Kuna mtu ananichanganya sana. Nani? Jumbe. Jumbe? Ndio Jumbe. Wewe Jumbe kafanya nini? Maana anachezea sana hisia zangu. Lakini Happy, wewe si mke wa mtu. Najua kama ni mke wa mtu. Hujui Jumbe ananipa nini? Mkucha. Ndio hicho mimi kwa sasa. Hivi una matatizo gani? Una matatizo gani? Unaiacha nyumba peke yake, unakuja huku. Sasa mume wangu, hayo Baya zaidi kinachoniuma, wewe wakunisaliti mimi. Wewe nyamaza. Wewe nyamaza. Wewe kunisaliti mimi? Hapana mume wangu. Mimi sijakusaliti, mimi nikusaliti wewe. Wewe wakuniacha mimi ukaenda kwa Jumbe.
Lakini kaka. Wewe nyamaza wewe. Wewe uli. Unakula baba. Vijola sikununuli. Unanulia mme wangu. Kipi kilichokufanya wewe ukanisaliti mimi na ule bwana Jumbe? Mimi sije kusaliti mme wangu. Wewe unachokitafuta utakipata. Simama. Yaani natamani kukatekate mapanga lakini tu naona serikali itaingilia kwenye maamuzi yangu. Wewe na kukata nyumbani. Pita. Pita. Wewe nyamaza. Wewe nyamaza. Pita. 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 Nimeanza na huyu na mfuata huyo Jumbe. Na nyie wawili nyie. Bwana, biashara kumchukua mke wangu kukaa naye kwenye maongezi yenu. Bwana, litakalo wapata mimi simo. Tumesikilizana nyie? Tumesikilizana? Wewe fanya lemba Josika parashuti. Kwa hapa inatosha. Mtaniua. Champo ananichanganya. Peru kanivuruga. Huyu naye anakuja kunikoroga kabisa. Ushirika basi. Wewe. Dani. Naenda. Dani, ingia ndani. Ingia. Kuku wangu manati ya nini? Mimi nachokufanya vitu vyangu kwa sababu ya mtu mshezi mmoja tu hapa. Wewe. Mboju ndo nani? Namfuata na mpumbavu mwenzako. Wewe koma. Mkuu, naomba unisamehe. Najua sijashindwa, ila nipe siku 2 mbele. Lazima nikamilishe hili. Kama atakuwepo katika kijiji hiki, lazima nifanye hivyo. Naomba unisamehe. Sara!